Tunasimama na madaktari, manesi na wote walio katika kada ya afya, wanaosimama kidete, si asubuhi, sio mchana, sio usiku. Wanahangaika kule na hata huku kuhakikisha tunapona. Ni hawa ndio wanaosimama nasi hata katika janga hili la korona. Ni hawa waliojitenga, wakaugawa uhai wao kwa ajili ya mimi na wewe. Ni hawa ambao kosa lolote kwao sisi hatulitambui, na pengine wanaweza kugeuka maadui zetu daima. Leo wanakesha, mwili hawajachoka, jasho wanalifuta na mbele wanaongoza. Wako kila kada yenye umuhimu wa binadamu. Hawa pia wana familia, si waume, si wanawake, si vijana, si wazee. Wamuhimu kwao wamewatenga kwa muda, na sisi tunawatazama kwa weledi wakipambana. Hatukai kimya, tunawaeleza. Tunasimama nanyi wataalamu wetu. Tunasimama nanyi katika kuwaombea, sala na dua zetu. Mungu azidi kuwasimamia myafanyayo anayajua. Mnasimama nasi katika dhiki, nanyi awalipe Rabi kwa kila hatua. Tunawapenda sana wataalamu wetu wa afya. Watanzania, tusimame pamoja ili kupambana na adui korona. Nawa mikono mara kwa mara kwa sabuni na maji safi yanayotiririka. Tanzania bila korona inawezekana.